hapa anaona vile kanisa lilivyoisha tayari. I'm telling you, get to see and what he sees, and this church will be built quicker than what you know. Kiona kile anachoona. I see it. Get it! When he stands in this pulpit and talks about the floor and the sanctuary, get it on the inside. Anaposimama hapa, anapoangalia na kuongea kwamba kanisa linamalizika, anaiona ndani yake. Because he can't do this by himself. Kwa sababu hawezi kufanya hivi akiwa peke yake. And if you've been called to be a part of this church, na kwa umeitwa ushirikiane naye, you've also been called to be a carrier of the vision. Na pia umeitwa uje uyabebe maono hayo. It's in you. That means that God will give you the money. Angalia, Mungu anakupa pesa. That means that God will give you the working talent. Mungu anakupa vipawa vya kazi na kufanya kazi hapa. That means that all the workers will come. Ina maana wafanya kazi na watendaji kazi watakuja. Everything is here to complete this building. Kila kitu kiko hapa ili kanisa hili lijenge na kuisha. Everything is here to bring multitudes to Jesus. Na kila kitu kiko hapa ndani yenu kitakacholeta maelfu kwa Yesu. God is in you. Mungu yumo ndani.